Safi mtazamaji wangu, kwa kile ambacho kimeweza kufanywa na viongozi wakuu wa chama cha CCM ni jambo ambalo linazidi kuvunja moyo. Mtazamaji wangu, kuliweza kuwa na hafla moja ambayo iliweza kuandaliwa huko Zanzibar. Mtazamaji wangu, viongozi wakuu wa CCM waliweza kulazimika kukimbilia katika shule iliyoko karibu ili iweze kulipa wanafunzi waweze kuhudhuria mkutano huo, ili mwisho siku katika vyombo vya habari mkutano huo usiweze kuonekana jinsi gani ambavyo watu walikosa kuhudhuria, kujaza ama kusikiliza viongozi waliokuwa hapo katika hafla hiyo. Na ndipo ambapo baada ya ahadi waliyoweza kuitoa kwa wanafunzi hao ya kwamba waweze kuhudhuria mkutano huo na wataweza kuwalipa, baada ya wao kushindwa kutimiza walichoweza kukiahidi, mtazamaji wangu, amini usiamini, wanafunzi hawakuweza kuwaweka ama hata kujaribu kusikiza mambo ya uongo yaliyokuwa yakizungumzwa na viongozi hawa kwa CCM. Na hapo ndipo ambapo unazidi kupata taarifa kuhusiana na maandamano mazito ambayo yameweza kushuhudia huko Zanzibar, jambo ambalo wengi hawakuweza kutarajia. Ningependa uweze kutizama kipande cha video cha hali halisi, ila itaweza kuwa ni jambo jema iwapo wewe hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu. Na mtazamaji wangu, kwa kweli kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, hali haikuweza kuwa shwari. Sasa mtazamaji wangu, kuna mambo ambayo ningependa uweze kuyafahamu. Kwa nini uongozi ulioko madarakani hasa katika chama cha CCM ulioweza kupeleka hafla hiyo huko Zanzibar waliweza kufanya maamuzi ya aina hiyo? Kwanza kabisa mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania wameweza kuamua kwamba hawataweza kutumika kama walivyokuwa wakitumika katika rally za CCM zilizoweza kupita. Sio jambo geni, ningependa nikukumbushe kidogo. Katika kampeni na rally zilizokuwa zikifanywa na viongozi wakuu wa chama cha CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tulikuwa tukishuhudia watu wakifuatwa mikoa mbalimbali, huku mabasi ya CCM yakiwa tayari kulipa mtu atakayekuwa akiingia katika basi lile kwenda kushabikia Rais Mama Samia Suluhu Hassan ama kumpigia debe. Na mtazamaji wangu, tuliweza kushuhudia ni usaliti gani ama aina ya usaliti mkubwa uliotokea kipindi na wakati ambapo hawa vijana jenzi waliokuwa wakijaribu kukidhi mahitaji yao kwa ajili ya kupata kipato kidogo kwa kuhudhuria rali za viongozi wakuu wa CCM. Kile kilichoweza kuwakuta siku ya uchaguzi ama katika maandamano ya amani walioweza kuyafanya, mtazamaji wangu, iliweza kuwa ni jambo la kuvunja moyo. Hivyo basi, kwa mara nyingine mtazamaji wangu, amini usiamini, Watanzania wameweza kukataa. Kumbuka, hao ni watoto wa umri mdogo, hawana hata uwezo wa kuchukua kadi ya NIDA ama hata kitambulisho. Hii ikionyesha wazi jinsi gani ambavyo uongozi kweli upo madarakani, unazidi kuongoza taifa, ila watu walioko ndani ya taifa hilo hawajatokea kukubali uongozi huo. Hii hapa ikionyesha wazi jinsi gani ambavyo sio kwa muda mfupi, bali katika kipindi cha muda mrefu uongozi huu ulioko madarakani utatumia mbinu zote zile, ila kama haki itaweza kupatikana kwa vijana jenzi walioweza kuaga dunia katika maandamano yaliyoweza kupita, basi mtazamaji wangu, uongozi huu kwa kweli utakuwa na kipindi kigumu, na mwisho siku uongozi huu utakuwa miongoni mwa uongozi utakaokuwa na historia mbaya ya uongozi hadi kipindi na wakati ambapo utaweza kutoka na uchaguzi mpya kufanyika na Watanzania kuchagua kiongozi wao ambaye
atakuwa yupo tayari kufanya reforms na pia kufanikisha ajira katika vijana Gen Z. Mtazamaji wangu, kweli wanafunzi hawa leo hii wapo shule na wanaamini ya kwamba watakapokuwa wameweza kufuzu kimasomo wangependa waweze kupewa ajira, ila hivi sasa sote tunaona hali jinsi ilivyo. Nchini Tanzania kuna idadi kubwa ya watu ambao wameweza kusoma na kufuzu na kuwa katika nafasi bora, ila kwa wewe kuingia katika uongozi ulioko madarakani ama kufanya kazi kwa serikali iliyoko madarakani ama katika kazi ya mfanyi biashara yoyote yule anayezidi kujihusisha na serikali, lazima kuna vitu utakuwa ukifanya. Kwanza, huenda umetokea Zanzibar. Pili, iwapo wewe hapo ni mwanachama wa chama cha CCM na sio chama Chadema, hii ikionyesha wazi jinsi gani ambavyo wale wanaozidi kukosoa na kupinga uongozi ulioko madarakani wanazidi kupata kipindi kigumu kuwa katika Jamhuri ya Tanzania, jambo ambalo halipaswi wala halitegemewi katika karne hii liendelee kushuhudiwa. Na mtazamaji wangu, uongozi wa aina hii ni uongozi ambao umekuwa ukisomwa kwa vitabu, ila hivi sasa nchini Tanzania uongozi huo sio unasomwa, bali uongozi huo ndio uongozi watu wanaozidi kuupitia, na ni uongozi ambao sio wa kuridhisha. Mtazamaji wangu, tumeshuhudia jinsi gani ambavyo idadi kubwa ya watu wameweza kukataa uongozi huo hadharani, hasa baada ya idadi kubwa ya upinzani akiwemo Mheshimiwa Tundu Lissu na chama Chadema kuzuiwa. Mtazamaji wangu, kwa kweli idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania wameweza kufahamu uongozi huu unazidi kupeleka Tanzania, taifa la Tanzania, katika mwelekeo gani. Mtazamaji wangu, mwisho siku uongozi huu uliweza kutarajiwa kuwa ni uongozi ambao idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania wataweza kuwa na imani. Mtazamaji wangu, iwapo kwa kweli kama raia unaozidi kuwaongoza katika taifa lako hawana imani na wewe, mtazamaji wangu, hakuna kitu ambacho utaweza kukifanya katika taifa kiweze kumiminiwa sifa ama kiweze kukubalika. Na ndipo ambapo hivi sasa, mtazamaji wangu, tunashuhudia mvutano wa jinsi ya ambavyo baadhi ya viongozi wakuu katika chama cha CCM wanadai ya kwamba bei za mafuta hazitaweza kupanda, ili hali tumeweza kushuhudia baadhi ya mikoa mbalimbali, baadhi ya mikoa kuna bei za mafuta zimeweza kupandishwa, zingine zimeweza kupunguzwa katika mikoa mingine, ikionyesha bado kuna upendeleo. Wanaozidi kuunga mkono serikali, wanaozidi kupinga serikali kuendelea kuumia, hawa kuendelea kufaidi. Ila mwisho siku sote tunafahamu kwamba kama uongozi ulioko madarakani utaendelea kuongoza taifa kwa njia hii, basi mtazamaji wangu, ni jambo la kusikitisha na pia watakuwa na kipindi kigumu. Tumeshuhudia jinsi ambavyo watoto hawa wadogo wameweza kuandamana na kudai fedha zao ama pesa zao walizoweza kuahidiwa na viongozi walioko madarakani chini ya chama cha CCM. Na mtazamaji wangu, pia hii hapa bado inaendelea kuashiria na kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani kukataliwa kwa wakubwa na wadogo, sio wa kike wa kiume. Jinsia zote zimeweza kukataa uongozi huu, wadogo kwa wakubwa wameweza kukataa uongozi huu. Sasa mtazamaji wangu, niambie wewe hapo, uongozi huu utaweza kuongoza nani kama umeweza kukataliwa kwa kiasi kikubwa kama tulivyoweza kushuhudia? Muhimu kabisa, tuachie maoni yako katika uwanja comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.